Ufugaji wa ngamia umeanza kunoga katika kaunti ya Marsabit, huku wanawake wakichukua kipau mbele katika ufugaji huo. Aidha, shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO limeanzisha mradi wa kuongeza idadi ya ngamia aina ya Somali kwa lengo la kuzalisha maziwa. Denis Otieno anaangazia mengi zaidi kwenye makala ya juma hili ya Kilimo Biashara. Katika eneo la Karare, kaunti ya Marsabit, Angelina Lenawamuro amezamia ufugaji wa ngamia. Awali mama huyu alijihusisha zaidi na ufugaji wa ng'ombe. Lakini kutokana na makali ya ukame, aliamua kubadilisha mwelekeo. Na nikanunua ngamia 22, 209. 2010 tena nikanunua 13. Kakuwa na hadi mzuri. Nikakaa juzi tena nikanunua 15, sijanunua tena. Na ngamia inaendelea kuongezeka, wanasaa kila miaka. Napata karibu calves kama 50, kama 40. Kituo hiki kinatumiwa na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO kama eneo la kufanya utafiti kuhusu ngamia aina ya Somali. Mradi huu utawezesha wafugaji kama Angelina kuweza kuendelea na ufugaji wa mnyama huyu. We are encouraging Somali camels because one, Somali camels are easy to get because rendiles and gabras don't sell female camels. Somalis are the only people who sell female camels. Two, the Somali camels produce more milk than the Rendile and the Turkana. Ngamia hawa wanafugwa kwa minajili ya uzalishaji wa maziwa, ambayo ni adimu ikilinganishwa na maziwa ya ng'ombe. Kamua asubuhi na jioni unaweza pata lita kama lita 7 ama 8 kwa ngamia moja. Lakini ngamia kirendile maximum ni 3. Tuseme 1.5 jioni. Inakuwa kama lita 3. Maziwa ya ngamia ni kinywaji muhimu cha kitamaduni, hasa kwa jamii zinazoishi katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Angelina anauza lita moja ya maziwa kwa shilingi 100. We have got the camel milk being the highest priced in the market because of the quantities produced vis-a-vis the demand. Japo ngamia wana uwezo wa kuhimili ukame, wataalamu wanasisitiza umuhimu wa maji hasa wanapofugwa kwa wingi. Ninatarajia tutakuwa na production ya juu ya maziwa na pia farmers wenzangu wataweza kupata hizo ndume na watanunua heifers kama wanataka ndio waweze kupata maziwa mingi. Mbali na hapa, shirika la KALRO linafanya utafiti katika vituo vingine vitatu humu nchini kwa lengo la kuboresha ufugaji wa ngamia katika maeneo kame. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.